quelle soit la ramassée, mes inquiétudes. Dieu a tout l'année qui fait l'air. On a quand même des frères, on a quand même des frères, on a quand même des Kwa sababu na kuamini. Na nafasi hii amenipa mzee mwenyewe kwamba nitafute mtu ninayemwamini ili tuweze kusaidiana naye. Sasa swala la mzee uliondoa akilini kwamba hajalizika na wewe, niachie mimi. Na ninachokuomba, hebu tufanye kazi, tumuonyeshe kazi, sio maneno. Dada, samani, unauza nini? Matunda. Shingapi? Maembe kubwa hapa 500, kuna matango, kuna machungwa, na miogo ipo pande 200. Okay. Ndio. Sasa, nilikuwa nahitaji matunda yote haya. Nahitaji yote. Yote? Kwenye hichi kibeseni changu? Yote naeuza hayo. Subiri nipe muda kidogo. Mbona kama unaogopa? Sogea tu, sogea. 20,400. Basi, hebu fungua hapo niwekee hapo matunda. Yote? Yani hata siani hata sita. Kadi ya kibaba hicho, yani kikakakaka hata sikielewi. Basi matunda yote shilingi ngapi nikasema? Ha! Nikamtajia. Akafanya tu hivyo. Nikamba. Ngafanya nini basi? Tino la mkubwa. Dawa, shogangu, haya leo kikwata. Ela. Simaanishi hicho. Nitafika nyumbani kwako nizo pesa mimi za kwangu, muda wote nitanifikia. Niko pale pale. Nilikuwa nasema nini kuhusu biashara? Mama angu biashara haifai, si mafunda kifanyaje, hakuna faida, hakuna kitu. Leo kiko wapi? Kiko wapi mama angu, unapanga mishi? Kwenye nikite simu yangu. Wafanya biashara wote kakusikia na masikio yangu watu wanasema kwamba unaona hapa mjini.
wengi wametajirika kwa biashara ndogo ndogo kama hizi. Wengine walikuwa mafundi viatu, wengine si mafundi gereji. Ndio unaona hapa mjini wengi wana magari mazuri mama, wana magorofa. Biashara ndio hii. Sasa umeuza. Leo umepata hii, kesho utapata nyingine kubwa. Ndugu yangu usikate tamaa, ndondondo sikuru. Sasa kama ndio hivi mama, nipata hela. Hii biashara ya matunda tuachane nayo, tafute kazi nyingine sana. Kwa hiyo kwenye matunda tutafute duka. Mama, wewe ulisema mimi nitoe. Kama tutaweza kupata biashara nyingine, kila siku mimi jua langu. Mimi nikiguna njia. Kwa ingetafuta kazi nyingine. Mwanangu mlisikiliza, uvile mwanamke ni shimati mwenyewe, umeelewana? Alafu kitu kingine, kwanza kwa mama yako, anza kujituma kwa bidii. Mwanamke akijituma anaonekana malkia kwa mwanaume. Hivyo ukianza shughuli zako ndogo ndogo sasa hivi, Mungu amekubali kupata mume, usumbufu na dharau ndani inakuwa hakuna. Usema sasa mwenyewe mtafutaji, anza kujituma mwenyewe mwanangu, tumeelewana? Kama mama wewe, leo tu nimetoka hapo si ndege, yani mabaki kanipitia. Ba, nimeuza vitu vyote. Unadhani kila siku itakuwa hivi mama? Sasa naona. Haki ya Mungu hapo mwanangu unaona. Hebu nisikize mimi basi kwanza mama kwa mimi. Utakachokiongea nitakupa. Unielewa? Usiombe umaskini. Omba utajiri kwa kuvaa. Umeelewana? Sasa aliyekupa leo wewe, kesho na kuja kutoa wewe, kama mfanye ni mmoja tu. Kesho siaza mimi. Ndiyo mzee. Ndiyo mzee. Nashukuru bidii yako nimeiona, na juzi bwana kijana ambaye ulikuwa umemleta ambaye umempendekeza tuwe naye katika masuala ya kazi. Sasa ni mmoja wa sana mengi. Na nisitisake ni mkofa sana. Lakini nibolikili mbuka na mshale naya. Unakitwa kijana anaweza kwa mwadifu kwa kazi na sisi bila mkizu watu. Kijana huyu mzee ndio wa shaka kwa sababu mimi nifahamu vizuri na tunafahamia, tumekuwa naye toka tukiwa watoto wadogo. Na hata kufikia hatua ya kumfuata kijijini. Kumfuata kijijini? Ya, kumfuata kijijini. Kwa hiyo sina wasiwasi naye. Ewe, sina wasiwasi sana kwa sababu atakuwa chini yako. Na wewe utakuwa mwangalizi kwake kwa kila kitu. Kwa hiyo nisikupinge au kuenda kinyume wakati mimi niko jukumu hilo. Na mimi nitabidi mwambie aje kesho. Tutie nafanya mkataba na aje mshahara wake kutoka kwa kazi na aanze kazi na mmoja. Haina shida. Asante sana. Nitaka mfahamishe hili. Ndio usikie kwa nani kwa wengine. Lakini nzuri kwa hiyo katoka kwa mwanzo. Mimi natarajia kusafiri. Na safari ndefu. Na ulisema hapo kwa safari ni hatima. Uwezi kujua. Na ajali. Na kuna vitu vingi sana njiani. Sasa napenda sana ufahamu hilo, lakini pia ujue siri yangu mimi. Mbona sikuelewi mzee? Usielewe mwanangu. Nakufahamisha kweli kwamba mimi sio wa Kiingereza nchi. Mimi kabila yangu ni Manyema Mbagubangu. Kwa siri yetu ni DRC au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kule ndio natokea mimi. Na natokea mji unaitwa Kababale, kilomita 84 kusini mwa jiji la Kisangani. Kule ndio hapo sisi wazazi wangu wote. Baba yuko, mama yuko, kaka zangu kule, dada zangu kule, na ndugu wengi. Sasa mvona kwamba marais wetu wako marafiki, tunawakaribisha huko. Kuna mabendi mengi hapa yanapiga wako. Kwa hiyo mwaka wetu kwa nyumbani. Sasa kila mwaka au kila muda fulani na mimi wanarudi nyumbani kwa kusalimia, kwenda kutambika, kwenda kujulia hali wazazi na kwa baraka nyingine hii mambo yote ndio kwa mazuri. Kwa hiyo nimeamua kurejea au kwenda nyumbani mnamo wiki moja kuanzia leo. Lakini kubwa ni kwamba nakukabidhi wewe shughuli zote za kampuni, uendeshaji na uongozi pia. Ndio swali hili mzee, sijaitegemea. Sijategemea kabisa baba. Alafu nitawezaje kusimamia mambo yote haya baba wakati? Utaweza, utaweza baba. Shaka ondoa kabisa.
la muhimu jiamini. Na nimeshakuona katika hali ya mwanangu. Kwa hiyo na hakika utafanya kazi nzuri sana. Katika wiki yote nitakuwa nafanya kazi ya kuelekeza, kukabidhi mafaili na kukupa account za benki ili ujue kwamba wapi kuna pesa, wapi kuna ambapo kuna tatizo ya amount fulani ya pesa na vitu kama hivyo. Kwa mimi nakwambia sana, sawa sawa mwanangu. Sina bado nilikuwa ghafla hivi. Asi ghafla. Mimi kwa kitu kimoja hiyo lakini nimesema leo nijitambulishe kwako na nikwambie kwamba nakaribia kusafiri. Lakini sawa sawa na hiyo. Kwa hiyo bado upo hizi. Katika muda wa wiki moja huu kwa sababu nakukabidhi hichi, nakukabidhi hichi, nakukabidhi account ya benki, ujue mafaili na kadhalika. Kama mzigo yake. Yeah. Susan. Karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwangu. Na kama nilivyokuambia kuwa naishi na rafiki yangu. Kazi zako hapa nyumbani kutusaidia usafi. Kutupikia. Nadhani kazi nyingi za nyumbani unazifahamu. Ndiyo. Na unazifanya hata uko nyumbani, kwa hiyo hakuna haja ya kuelekeza sana. Kama kuna kitu chochote ambacho ukijui, hujakielewa, usiwe na wasiwasi. Niulize. Na uwe huru kuongea na mimi kwa kila jambo. Sawa. Sawa. Nashukuru sana. Kwako pazuri. Kweli. Sawa. Kuna jambo nataka nikuulize. Unajua nimekutoa katika majukumu yako ya kazi. Kuna kazi ulizokuwa unafanya biashara. Sasa nakuleta katika kazi zangu binafsi. Ningependa kujua labda unataka nikulipe shilingi ngapi kwa mwezi. Mimi ungenipa tu chochote ambacho ungekuwa nacho, nitashukuru. Mimi nitafurahi sana kusikia unataja kiasi ambacho unapendelea kulipwa. Sio na wasiwasi, jisikie huru na uwe na amani kabisa. Mimi kama ulivyoamua kunisaidia mpaka hapa, chochote kile utakachonilipa nitachukua. Sawa, lakini sasa mimi nataka nikuombee wasiwasi. Kuwa huru, uwe na amani kabisa kwa sababu hapa ni sana kwa kaka yako sasa. Mimi natoka kidogo na kuja. Kwa hiyo mimi nibaki hapa. Wewe usitusiwe na wasiwasi, sawa? Kweli kazi za ndani madada wanazokufanya? Wafanya kazi wanapata adha. Mimi ndo nakwambia. Madada wa ndani hati ya Mungu nakwambia mwanangu, adha kubwa wanazipata isipokuwa nyumba zina siri. Wangapi tunashuhudia kwa macho yetu katoroka ule mfanyakazi? Kila mababa wenyewe mpaka mababa wanawaacha wake zao ndani. Mwisho wa siku wanataka kuwaleza kwa zao. Wanatoroka, wanakwenda huko mpaka kujiuza miili yao. Bora